Tujifunze kumtukuza Mungu kwa dhabihu. Si kwamba Mungu anataka fedha, hatuna kitu sisi ambacho hakijatoka kwake. Ila Mungu anataka tufanye hivyo kwa ajili yetu sisi wenyewe. Maana tangia mwanzo inaonekana kwamba njia hiyo ndio inayowaletea watu kuendelea kushinda, ndio inayowaletea kuendelea kubarikiwa, ndio inaendelea kuwaletea ulinzi. Kwa hiyo, kama leo nilikuwa nafundisha kanuni nyingine ya kufanikiwa, ningekuambia basi kumtolea Mungu. Tunampa vile vitu alivyotupa, tunavitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine na kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa nini tunavitoa? Maana sio vyetu. Ametupa vitusaidie alafu tutoe ili kazi yake ifanyike na ili watu wake wapate kusaidiwa. Sio vya kwako. Haleluya. Hasa wengine nasema, hapo sawa mtumishi. Hasa unajua mimi sina. Ndiyo maana utaendelea kwa huna. Lazima utoe. Sijui niseme nini. Kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 20 mstari wa 35. Paulo anawahimiza, anahimiza umuhimu wa kushika kazi, kufanya kazi yote unayofanya. Alafu ufanye kama vile ambavyo Yesu ametuagiza. Jinsi alivyosema mwenyewe huko mwisho, mwenyewe naenda tu kule ambako ni muhimu. Heri, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo tamani kuwa mtu mtoaji. Muombe Mungu akufanye mtu mtoaji. Watu wengi ambao ni watoaji kwa maana halisi ya kutoa wanashuhuda ya kwamba walivyotamani walipoanza kuwa watoaji walianza kutoa wakiwa hawana kitu. Alafu Mungu akawatendea muujiza ndio akaona siwezi kuacha kuwa mtoaji. Maana wamefahamu siri. Haleluya. Nasema ndio maana maandiko yanasema tumjaribu Mungu namna hiyo. Watu wengi ni wachoyo kwa hasara yao wenyewe. Wengi umewasikia wakisema maneno mengi, wakijiletea laana juu ya matoleo. Kama unatoa, unatoa katika roho yako. Unatoa sasa na neno la Mungu. Roho Mtakatifu atakuonyesha namna sahihi ya kutoa. Haleluya. Na kama utoi, usijitafutie laana kwa maneno. Acha. Toa ni neema. Kufanywa kuwa mtoaji ni neema. Ukifahamu utamuomba Mungu, naomba unifanye kuwa mtoaji. Halafu atakufundisha. Na namna ya kukufundisha atakupeleka kwenye kona. Utoe pale mahali ambako huna. Akaenda hekaluni wakati fulani, sanduku la hazina likaweka, matajiri wakaweka vitu walivyokuwa navyo vingi kwa kujionyesha. Nyingi. Akatazama, kaja mama moja mjane, alikuwa na shilingi ngapi? Senti mbili sijui hizo kwa hela yao ni, lakini ndio hela kidogo sana. Baada ya kutoa, akarudi akawahubiria wanafunzi wake. Meona wote waliotoa ndio bwana mkubwa. Sema ni mtu mmoja tu ametoa, huyu mama mjane. Sasa wale mitume hakika wasema, lakini bwana wewe simuona watu walivyokuwa wanatoa hela mengi na nini? Kaambia wale hawajatoa hata mmoja. Maana walitoa vile vilivyokuwa vinawazidi. Kama wengi tunavyotafutaga change. Jumapili chenchi kwa wapi watoto? Tangalala. Hata kwenye daladala waikubali. Tangalala. Alafu mimi mtoaji nataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataendelea kuturehemu na kututengeneza.